Chini ya masaa 24, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kushushwa kwa bei ya unga kutoka 230 mpaka 100. Lakini hapo jana kulikuwa na mambo mengi sana ambayo alikuwa anazungumzwa. Hii ni baada ya supermarket ya Naivas kutangaza kwamba unga ni shilingi 99, yani 99 bob. Baada ya hapo, Muigai wa Njoroge ambaye ndiye amekuwa akifanya kampeni kubwa kabisa kule mitandaoni, huku akimuomba Rais Uhuru Kenyatta na serikali ya Jubilee waweze kushusha bei ya unga. Na hapo jana aliweza kumpongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa kushusha bei ya unga, ila akamuomba aweze kushusha pia bei ya maziwa, ambapo unafahamu maziwa ilikuwa inauzwa shilingi 50, lakini kufikia sasa hivi maziwa ni shilingi 70 kuendelea. Sasa Muigai alishare picha kupitia mtandao wake wa Facebook akiandika hivi: asanti sana Rais kwa kushusha bei ya unga. Sasa tuangalilie bei ya maziwa, kwa sababu hii mambo sio rahisi, sababu biashara ni ya familia. Nadhani sababu yake ya kusema kwamba biashara ni ya familia ni kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta huaga inasemekana kwamba breweries ni ya familia ya the Kenyatta family. Na ndo maana unaona kwamba Muigai anasema kwamba angalie bei ya maziwa kwa sababu biashara ni ya familia. Anyway, mtazamaji wa Swift Media, hicho ndicho ambacho kinachoendelea sasa hivi. Muigai sasa ameomba basi Rais Uhuru Kenyatta aweze kuangalia upande wa maziwa na iweze kushushwa. Ni kipi ambacho unahisi basi serikali iweze kuangalia na iweze kushusha? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, na uniambie kwa upande wa kwako, unahisi bei ya unga kushushwa kutoka 230 au 250 mpaka 100, na kwingine ikiuzwa 99. Unahisi kwamba ni jambo nzuri limefanywa au inafaa ishushwe zaidi? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media ili kupata taarifa mpya kila wakati.